جنة الدنيا براوى لا نبادلها بجاوى بلدة طابت نقاوى جنة الدنيا براوى ماؤها أعذب ماء أمطرت غيث نقاء وجمال وبهاء دونكم دنيا الصفاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hii ni barnaamij ya harakati za MUI na leo tunaanza barnaamij ka mwashi ama injinyeri umokarka anti amini MUI wamini na isachi kunaye ndita kwa hado inayeshtamegesha karka TV Barawa ndita kichambiro inaye mbili. Mashaallah ni gemele TV Barawa inaye huviloa Mahamud Yusuf Awokar ka inaye kuzilo ni mudo viloa. Mashaallah injinyeri mudo chinakuona MUI izidile mawako MUI iwele mkuru na wantu kandirani wingi wanakuyo kuwaka MUI wao na china kuona numba nakshi ningi zinafanywa mbele ni inakuwa tulu wantu yetu kuwao na kuya kao kuwaka kana tahadira kishipa. Masha Allah tahadira khimpa inakuleto disa awali MUI iwali kwa hisabu ye chibiganowa chublanowa chedatanowa wadowa niyo ibu ningi chidirshanowa isab ipungushile almia isabuye samanantano ipungushile khamustashar mepe to pungulo mara mepe to kaso kaso jawab mepe yosu nziro itrushiro kasoa lakini awali waliko ni kila mara mahala mahtawa na kinero ka apsi waliko isa chisula mahala no sota khadiro kenra wawe no sota khadiro baramisha chawi ikhu bile jawab mepe to kiriro khadiro kuda awata takshkilo achinro mashallah isa iko amani ni barabara ya sota wa engineer chinakuona numba nakshi sura washiro nakshi hii ni mwenye numba tumero ama yani kafikira zinu huwa na khatomolo si kafikira zinu sababu si sababu so wantu sababu wa ingiro njama ada amu wa pesha ibanyani wa barshiza ije kam masomo su sababu yasi barshiza nimewako numa sababu ni yasi hubono na yasi hubono mahala mbali sababu kana podicho hichizi dosi mepe utala nakshi utalo nanga nakshi iyo huya kitu nasi huwa chinakfanyi kalam na mepe unakabilo huwa disawantu wanakfanyo nasi hichwelela isa mashallah sababu jawabu ningi zidilo na jawabu zo zasi huono muiwitu nasi huleta hii fanyiliza na i, wantu nao tawa, ni khanasa ni sababu so wantu wanukadu sababu ispendi ya ispendi so yasi ufanyo ni wantu nao ni khanasa ni na chintu wachinu chisura chintu taya sababu hii ufanyo sini jisiola mna iyo engineer chuona muiza wantu ama chuona mkodisho takuona numba ze mustano sita kenda ikumi kakhsani minda na khadiru wa kpisoa zidanka zine zidanka numba ukhadiru wa kpisoa ukhadiru wa kpisoa na sulowani muntumo kuwa anziliza wantu wantu hitu wa minu sharti chindu kanzilizoa chua wa anziliza watakurasha lakini chua ni manzo ya omuntu suoto kuwa kana suo lakini usulani kuwa anziliza hata stano mbe konyoa chwaye wene zingine sababu ya ukhadiru peliko a chindu hurebo ntaku ukhadiru kaniko hal ama itakuya dibu yani be madamu chintu sulah fanya sura isempere sasa chuna numba hii nakshi ni nakshi sura en mawakoye lamna yani sharahat za numba jisazo ziko ni sura mtu huyu sasa ukhadiru fanya zidanka zinne ila stano ukhadiru fanya isa hal ama yiko chintu ni dibu ndio hureto kwa mtu afanya zidanka zinne ndanamu ya mustano iyo majibu ya nini unaewa makta asasi na kutiloa nti mbrima jidari makta jina kutiloa jidari nti omene usuluwa ni kuhada mina sula zilungu kata kanumake kwa amina kizandika chisa kuyadibu ningi ya wantu hawa kambili si utakambila na kusula kutiloa jidari usuwa kufakilua numba tuta na kambilo lakini omuru chua kapapo kambile mina kusula zidanka kata kanumake kipanza we maktawe ukunti bata kanza kanti sabu mchindu wadua balindi yiko utiloa nti utiloa suudi ikumata kamustachara upandro lakini wantu wetu waamini disio hawa kambili kwa wao wanakuhada hai mina suwa kufakilua numba hii lakini na suwa pana zilungu kada isababu shifanyeni kutalgalia chambiloa isa hii honyesha kuwa nakshi sai na kwa kilo amini jidari ukhadira zidanka satu zine to ikhadira zaidi lakini hii ku nakshi sabi ukhadira pandoa hii ku mashaallah hii isa nani ukhadira fanya yani lamna hiyo so chamundo kunambi ni tayari ukhadira fanywa mashaallah mbe engineer humshukura ka wakati we wakhali na kuwa ishpere jawabu ningi
yani karkamui chilangala chizdanka nkuru ban kala chizdanka zini ziko karka kitumeni na engineer na kuhada khadru wafanyo lakini shikameneni na mtu kuaye wakati oyo na kuhada wakati ya jidari na kuhada kuaye na sulafanya zua zidanka ningi na mbele engineer watu wingi tokulangalo na ku watu wingi wanakhiwo namkumizanani salamu khansa watu wonte wingi wanakuniwa au wanakuniwa na kwa hawanisi basabu na kwa kueleza salamu kila islamu kule wa mujir na kumeza sisi mtijitu ya mini si hali ni lamna yana kuona na TV hii mujir na yondola ilu ishe kazi ningi masha ala mujir na ingia garabu na anifanya dadali dadali ina chinampa shtupa cha ae khabmoe fani zaruhi ya khawo engineeri tasa chimu karka kazi za harakati za mui wa kuwa nipa mui burnami za harakati za mui karka mui izidile ifungila magahawa nkulu na magahawa kapapo ni hoteli, hotel al-Nadhir. Hoteli ilu wantu kalanto, nitini ina magahawa mkulu. Na magahawa upatikana kuja kila lamna, mikate, sambusa, nafaka za mayankuku, za kibaba, chipsi, nkuku. Zintu ningi upatikano, hata pizza upatikana. Na shitakinoonyeza magahawa lamna ifanyiza. Magahawa inayo khewu ningi, iko khewu ya family na khewu ya wantu shaabi hingiro adhi. Apa chilangala lamna ifanyiza ni lamna sura. Ntasa kakamui wa mini, ntasa ntoku mundu ufanyizo. Mashallah ni awal marra funguluwa kakamui magahawa lamna jisia fanyua. Na ziko kismu ya hoteli. Wantu wa munda na hoteli. Na wao wana mahala special ndao hukanto malao kujazao malao pumulo inayo imotivi imokila chintu ya madamu tahajo shitakhinonyeza khewu ya ndani na koka iko mahala zintu khafifu khafifu kana mithas kumbushina chai gahawa ya Somalia yamini ya mtu hasatan kila lamna takuona hisi ndio khewu ya hoteli wantu ishikila ka hotelini baadaye ingila hapa imo TV yao kila chintu imo na ziti zao si ni adhi indio TV na shitakinonyeza khewu ya wantu wafanya kazi karka hoteli na magahawa uyu mahala wafanya kazi shitakinonyezo hapa si ni mahala ufanywa kumbushina na koko umundani na umo na kupiko nkuku, chipsi na zintu zingine. Chilangala magahawa lamna yiko, mashallah, bile miahani mpenze na kutaraja na wantu watakulangalo kwa awa takpenda. Kakisambeka kamu yuitu ni awal mara ufanywa lamna hili. Isi ndio khismu ya koka na koka su ukunasini Abubakar. Mashallah, mkuku sizizi nakufanyo tayari, yari, chipsi, kila chintu upatikano inshallah. Ma uha a'adabu ma umtirat ghaifa naqo wa jamalin wa baha dunakum dunia safa. Si nawe ni mahala hosho wa mkono madama nilo karka magahawa penzire kuamina amina kudalbata kumbushina takaranta mezani kulinda mfanyakazi kwa ina kuya na kunaambila ama kusuata ya mtakhtahajo chindeni shikadara kila chini kila chini sambusa kababa sambusa kababa chipsi si besa la pili kila chindo mu khafifu kana sambusa na kumbushina na kibaba na fasa mafi zikosi tayari zikosi ay kiasi dhaka mtu kwenda kumbushina dagantana taikum haikum dagantana zi mashallah dagantana kwa do dagantana zi dagantana kina kulinda kwa ndalbeta kumbushina na kulinda dagantano kufanya rizo inshallah na ukunasi ni Muhammad na Abdul cameraman besta dalbata ambili ona kuzungu na ni mosh dalbatira Muhammad dawa أهلها أهل
شهامة كم رأيناه.